Sasa ni muda wa kwenda kuunga kuku yetu. Kama tunavyoweza kuona, hatua ya kwanza tunakwenda kuweka mafuta yetu ambayo ni masafi na tumeshaweza kuyachemsha kwa sababu ni mafuta ya rizeti ili kuondoa harufu mbaya katika kuku yetu. Na tutasubiri mpaka aanze kuchemka, then tutaanza kukaanga viungo. Sasa mafuta yetu yapo tayari. Hatua ya kwanza tutakwenda kuweka kitunguu maji. Na inabidi utumie kitunguu cha kutosha, yote hiyo ni kutafuta ladha nzuri katika mboga yetu. Na tutakwenda kukikaanga kitunguu mpaka pale kitakapokuwa cha brown. Kama tunavyoweza kuona, tayari kiungo chetu kimekuwa cha brown kama unavyoona vitunguu vyetu, na nimeshaeleza mara kibao sababu gani tunafanya kitunguu kiwe cha brown, inapelekea chakula chao kiwe kina ladha nzuri. Na baada hapo tunakwenda kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambavyo tumeweza kuvitwanga pamoja, na tutakwenda kukoroga viweze kuchanganyika vizuri kabisa. Na wingi wa viungo itategemeana na kiasi cha mboga unaokwenda kuiunga, kwa sababu siku ya leo tuko na kuku na ni kuku mzima na ni mkubwa, na ndio maana viungo vyetu ni vingi kiasi hiki. Hapa tunaweza kupata vitunguu maji viwili, na sasa vimeshakaangwa na vipo tayari kama unavyoweza kuona hapa katika video hii. Uko na mimi mpishi wako pendwa Nyau Kitchen katika channel yangu. Na unapoendelea kuangalia channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na tuna zaidi ya video 60 katika channel yetu. Unaweza kuendelea kutembelea recipe mbalimbali. Na mara baada ya kitunguu chetu kuweza kuivia, sasa tutafuta kuweka carrot. Tutaweka carrot zote, tuna shape mbili ya carrot, zipo ambazo tumeziblend na zipo ambazo tumezikatakata. Hizi tulizo ziblend zinazidi kutuletea rojo nzito na ladha pia katika mboga yetu, lakini hizi tulizo katakata zinaleta muonekano mzuri katika mboga yetu. Na tutakwenda kuvikoroga pamoja. Na tutavikaanga mpaka pale vitakapobadilika rangi na kuwa orange iliyokolea. Kwa maana hiyo vitakuwa vimeiva. Baada ya karoti yetu kuiva na kuwa rangi ya orange, stage inayofuata tutaweka giligiliani. Na hii inaleta ladha nzuri katika mboga yetu, lakini pia harufu nzuri. Tutakwenda kukoroga ichanganyike vizuri. Kabisa ili na yenyewe iweze kuleta ladha nzuri. Mara baada ya giligiani zangu kuweza kuivia, hatua inayofuata tutakwenda kuweka hoho. Na zenyewe nitakwenda kuzirosti kwa muda mfupi tu, kwa sababu hoho yako haitakiwi kuivia sana. Yote hii ni kukuletea harufu na ladha nzuri. Viungo vyetu hivi vyote, lengo kubwa ni kuleta ladha nzuri katika kuku yetu. Nitakwenda kukoroga na kuchanganya vizuri kabisa. Na baada ya hoho tutakwenda kuweka nyanya. Na nyanya zetu tumeshaweza kuzibrand kama tulivyoweza kuona stage ya nyanya. Na kama unavyoweza kuona, tumechagua nyanya nzuri na nyekundu. Yote hii kupelekea mchuzi wetu uwe na rojo nzito. Tutakwenda kukoroga na kuchanganya vizuri kabisa. Na kama una comments,
naomba utembelee katika channel yetu na uweze kuweka komenti yako hapo. Nitakwenda kuacha kwa dakika kadhaa mpaka pale nyanya yangu itakapobadilika rangi na kuwa nyekundu mkoleo. Hiyo itaonyesha kuwa nyanya yangu tayari imeshaiva. Mara baada ya tuiletu kuweza kuivia, hatua inayofuata ni hatua kwenda kuweka maziwa, na maziwa tumekwenda kupima glass moja. Ni maziwa fresh kama nilivyoweza kuonyesha awali, na nimeweza kuyachemsha vizuri kabla ya kuweza kuyatumia. Na baada hapa nitakwenda kukoroga, kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu. Na nitaacha kwa dakika kadhaa ili uweze kuchemkia vizuri, then stage inayofuata itakuwa ni stage ya kwenda kuweka kuku yangu ambayo tayari nimeshaichemsha. Na kabla sijakwenda kufunika kusubiri iweze kuchemka, nitakwenda kuweka chumvi vijiko viwili vya chakula. Inayofuata ni hatua kwenda kuweka chumvi, nitakwenda kuweka vijiko viwili vya chakula. Na mara baada ya kuweka vyote, nitakwenda kukoroga vizuri kabisa, na hapo chumvi yangu itakuwa imetoshea. Nitaacha kwa sekunde kadhaa. Then baada ya hapo nitakwenda kuweka kuku yangu ambayo tayari imeshaweza kuiva. Mara baada ya kuweka chumvi na kukologa, na baada ya kutesti nimeona chumvi yangu inatoshea vizuri, hatua inayofuata ni kwenda kuweka kuku wangu. Na nimeweza kumchemsha vizuri kwa muda mrefu na ameweza kuiva vizuri, kwa sababu nyama yako inapoiva vizuri pia inakupa urahisi katika kula, lakini pia ndo inafanya iweze kuingia viungo vizuri, kwa sababu nyama inapokuwa laini viungo vyetu vinaweza kutolea vizuri katika nyama yetu. Kwa hiyo nitakwenda kuiweka. Viungo vyetu vilikuwa ni vingi kutokana na ukubwa wa jogo yetu. Kama unavyoweza kuona, nyama yetu imeenea kutokana na viungo tulivyoweza kuandaa. Sasa ni stage ya kwenda kuweka soy sauce yetu. Kama unavyoweza kuona, tutakwenda kuweka vijiko vitatu vya chakula. Na kama nilivyoweza kusema katika video zilizopita, soy sauce kazi yake kubwa ni kufanya mchuzi wetu na nyama yetu iweze kuwa laini, na mchuzi uweze kuwa mzuri na kuchanganyika vizuri kabisa. Baada hapo nitakwenda kukologa ili viungo vyangu vyote viweze kujichanganya vizuri. Na mara baada ya dakika chache tutakwenda kuchanganya rojo letu pamoja na chips. Unaweza kuona tayari rojo letu la kuku limeshaweza kuivia vizuri kabisa. Hatua inayofuata ni ya kwenda kuchanganya chips zetu katika rojo letu la kuku. Na mara baada ya kuweka chips zote, nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa. Kama unavyoweza kuona, na kwenda kuzichanganya mara baada ya kuziweka kwa pamoja. Nitakwenda kugeuza vizuri ili na zenyewe ziweze kuchanganyika na viungo vyetu. Kila upande nitageuza na kugeuza. Tayari mixture yetu iko tayari kama unavyoweza kuona. Sasa saizi ni hatua ya mwisho ya kwenda kupakua chakula chetu tayari kwa kwenda kukila. Asante, ulikuwa na mimi mpishi wako mpenzi Nyau Kitchen katika pishi letu hili tamu la leo.
la chicken sauce. Sasa chipsi zetu ziko tayari kama unavyoweza kuona. Na aina ya chipsi hii zinaitwa chicken sauce pita. Kwa heri na karibu uendelee kuangalia video zangu nyingi, huwa naandaa recipe mbalimbali kwa wote food lovers na wakaribisha katika channel yangu.